Tuendapo na kuanza neno la Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya mafundisho ambalo linakuwa ni neno la kwanza. Ninatazamia Bwana kufanya mambo mazito na mambo makubwa katikati yetu kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Unaweza ukachukua sekunde moja kusalimia aliye karibu na wewe na kumwambia karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Simwambie unakaa vizuri. Mwambie unapendeza. Bwana apewe sifa. Wacha kukunja uso. Mwambie umesongwa vizuri. Mwambie umenyolewa hata vizuri. Bwana apewe sifa. Amen. Basi niko hapa kushukuru Mungu sana. Ningeomba kabla tujasikia neno tuweze na kuomba, na ninaaminia Bwana kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema ni asante kwa ajili ya nafasi na kwa ajili ya wakati ambao Bwana umetupatia. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, kwa maana ni Mungu mfalme. Nikisema ni asante Jehova kwa ajili ya neno la kwanza wakati na majira kama haya, yale ambao Bwana imekupendeza sisi kwa mahali hapa Jehova. Nimesimama mbele ya kongamano wapendwa wako jinsi ulivyopenda na jinsi ulivyokusudia Jehova asubuhi ya leo. Nikiwa mtumishi wako ambaye Bwana umenimwagilia mafuta na ukanituma. Ninaomba nikielewa ya kwamba mimi ni chombo cha Bwana katika jina la Yesu, kilichoteuliwa tu siku ya leo kwa ajili ya kupasa neno lako. Ninaomba wema wako na fadhili zako, neema yako ikanitoshe kwa utukufu wa jina la Bwana. Ninapokuleta neno likawa na mazao na matunda kwa utukufu wa jina lako. Uniongeleshe hata mimi uendapo na kuongelesha kanisa lako jinsi unavyopendwa. Asante Jehova jirani, kwa maana kuna wapendwa wetu wale ambao wanatutazama Jehova. Ninawabarikisha kwako ya kwamba Bwana neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo mfalme wa ajabu. Badilisha hisia, badilisha maono katika jina la Yesu. Upako wako ukaonekane mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Utusamehe dhambi na makosa, na tuonapo kipindi hiki kikamilika salama, kumbusha mioyo yetu kusema ni asante. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Sema amina. Amen. Basi ujumbe wangu ambao Bwana amenipatia na ambao ni ujumbe ambao ninaendeleza, ninashukuru Mwenyezi Mungu sana, ni kwa maana tulianza ujumbe ambao unasema understanding your background and understanding your source. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo tunaendelea na kuongea kuhusu understanding your background and understanding your source, ni vizuri ni kwa maana nielewa ya kwamba tunakuja kwa kitu ambacho kinaitwa dealing with the source. Vile ambavyo tulivyosema kwamba unapoelewa maeneo na uelewe background, uelewe mahali ambapo umetoka, uelewe mahali ambapo umezaliwa, uelewe mahali ambapo umezaliwa panakaa aje, uelewe mahali ambapo umetoka panakaa namna gani, itakuwa ni jambo la maana. Ni kwa maana ukishaelewa mahali ambapo umetoka, vile panakaa, utadeal na that environment. Bwana apewe sifa. Hii microphone nyingine iko chini imewashwa. The second, hiyo. Can you switch them off? Ni kama zina interrupt na wave. Ubakishe hiyo iko juu tu. Na because I think next week nitakuja kudeal na source, ni vizuri nao nilete kitu cha maana. Ni kwa maana nilikueleza ya kwamba wakati ambapo tunaendelea kudeal na source, ni vizuri pia uelewe ya kwamba kuna watu wamejua na kuna watu wamefunzwa, kuna watu wamefunuliwa jinsi ya kuwa na power ili waende wakadeal na source. Kuna watu wamejua their source of power. Kuna watu wamefunuliwa njama za kuelewa wanatoanga wapi nguvu zao, nguvu za kuinuka na kwenda kuelewa mahali ambapo wanainuka. Kwa hivyo nasi ni kwa maana sasa nashukuru Mungu. Nimesikia shuhuda nyingi sana, watu wanasema apostle, Mungu amenijalia neema, nimeanza kuelewa mahali ambapo nimetoka. Mungu amenijalia neema, nimeanza kuelewa kinachosumbua mzee, nimeanza kuelewa shida yangu ya ndoa, nimeanza kuelewa
believers ama ni Baptist? Christians stroke believers stroke born again source of power. Baadhi ya wale ambao wamekuja naongelesha, ninawaambia kwamba kabla hawajaenda kudeal na source, ninawaambia wachana na source. Kwanza elewa source. Nimeona watu wanasikia kuna kuvunja madhabahu, wanakimbia wanaenda kuvunja, na hawajapatiwa line up na go ahead ya kuelewa madhabahu inavunjwa namna gani na madhabahu ina deal nao namna gani. Baadhi ya watu ambao ufalme ambao unaendelea na kutake over, baadhi ya wale ambao wanaendelea na kushinda, na baadhi ya wale ambao wanaendelea, ushawahi jiuliza ni kwa nini ufalme wa giza huwa haushindwi? Ushawahi jiuliza ni kwa nini mtu akielewa ya kwamba yeye anaoperate na falme za kuzimu, hakuna siku hata moja utasikia ya kwamba huyu alikuwa devil worshiper na alisindwa? Ni kwa maana wameelewa mahali wanatoanga their source of power. So wanawina sana their source of power, it will not be interrupted.
us to change the perspective of acknowledging our God. Ningependa tubadilishe hisia za kuelewa na kufahamu aliyetuumba na anayetupatia power. Number 16, a very common and popular scripture. For God so loved the world. Let us read John 3 verse 16. Anomangai nienda tuelewe umo wa Daudi. Umo wa Daudi mzee wao. Umo wa Daudi kibeti chao. Umo wa na ila odi la kidembe neno wa mbele wa we na bantu kutona sabaka. Many other times ila tukuna na ano sumbe tukuna na uibo kauna na masatani no iko manoka utula. Many other times ila tukina atu yendo vi use oge mupwa we kalondo wenda. Many other times ila wenda use oge musi we kalondo wenda. Many other times ala wenda use oge ministry ni kane undu wa wenda. Ino the way ati the more ministry is obedient, the more mabeba na masatani my magic in the demonic realm. The more mutwana museo, the more mayuma taukoma, the more museo, the more kimetikiseo, the more siana itawanga, the more prima mungu
Kuanzia leo nataka ujue kuapproach Mungu. Ni kwa maana God is our source of power. Kuanzia leo nataka uelewe perspective ya kwenda mahali kuna Mungu. Leo nikiwa na President Ruto apostle, utaenda utatafuta kiatu vizuri. Utaenda utatafuta nguo nzuri. Nisikia msichana mmoja akisema anaitwa Flat House. Jambo la kwanza alizingatia ni dress code. Aliangalia kwanza alivaa decent. Zaidi ya vile hata hakuwa anavaa. Alielewa ya kwamba naenda mahali ambapo pana source of finance. Na akaelewa ya kwamba nikishaenda pale ninawa kwenda there. Inatani sana vinaniki. Aelewe kana aendete kwa source ya finance. Wawenda hata uendete kwa source ya power yako. Wawatezia auta wanayowaku hata. Secondly, umeasiangaiwa kuhata the source of power yako. By source ya power wengi ngunenda the level nene tagai. I have got 4 sources of power that God has given me for the sake of the church. Lakini ila sio ndene kalami and I felt in the spirit. God is the head. Ngaine chochongo cha source ya power. For you to change, you must understand the source of your power. Simili hapa niliwaambia utaona mtu atajifungia mahali 3 days and 3 nights. Na atakaa hapo 3 days and 3 nights. Na atasema mimi nikitoka hapa 3 days nataka ni encounter principality wa mji huu. Ni kwa maana naye ameelewa the level and rank. Ila source ya power yake ni ndiko nini kwa approach wani mondogoni. Ndiko nini kwa approach wa ni mundu ukito. Ndiko kwa approach wa ni mundu serious. Show me a serious believer and a serious Christian. I show you mtu ambaye hata wayanguka hata chochote kitukotokea. Nionyeshe mtu ambaye ameelewa kwa Yesu ndipo napata nguvu na upako. Na mimi nikuonyeshe mtu ambaye atangusha ufalme, atangusha majitu na atangusha maroho. Mungu akaambia Yeremia ya kwamba kupitia wewe utangusha ufalme, utangusha majitu, utangusha mapepo. Akamwambia utavunja, utamoa na hata utapanda. Niki na Yeremia ni welewa kana God is the source of my power. So nangaiwaambia nini, I am very much confident ya kwamba nitatoboa. Bwana pewa sifa. Now begin to change your prayer life. Wacha kuomba kama mtu ambaye ajui ana address nani. Wacha kuabudu kama mtu ambaye ajui ana address nani. Wacha kupiga magoti kionena. Piga ukielewa ya kwamba I am here to worship the God who is the source of my power, who is the source of my energy. Ukielewa hilo, hakuna roho na utawala. Unajua napenda Mungu kwa nini? Ni kwa maana hapana roho ambayo inapita uwezo wake. Ninapenda Mungu sana. Ni kwa maana hapana utawala ambao unashinda utawala wake. Kwa hivyo kama utaelewa na unashika njia zake na utamwambia Baba, you are my source of my power. Utatoka, utaelewa source. Nayo source itakuogopa. Haitakuogopa ni kwa maana unaomba. Haitakuogopa ni kwa maana unafunga. Itakuogopa ni kwa maana maandiko yanasema aliye ndani yako ni mkubwa sana zaidi ya yule ambaye ako kwa ulimwengu. Watu ambao wameelewa the source of power. Watu ambao wameelewa ya kwamba God is the source of my power.
kumaanisha ngai pesa, lakini acknowledgement ito kuna kuinga ina problem. Acknowledgement ito ina problem. Acknowledgement ya kuna kuinga ina problem. Just imagine ngai akute mbesa, akuite ofu, akuite mfa, akuite chonde na hizo gayasi onangewa saa Timothea niko kwa Elia yemani akasia na kila chonde muona na kitoleka ni chako nyekai. So utoleka otangioni hata amana ina muje ni mundu umwe ulani menete na lile aucha because nili enetwe ucha ni beba na tangiwa mekala ucha niki mekala ucha nuruma tangiwa menda kunikana na ngai menda ikana na ngai ngai no unless you change your perspective. And nobody want to musikiti ne uloni kana yako no matter the level whether we see you whether good whether we dakitani whether good whether we carpenter whether good whether we mukimonema chakos whether good. There are protocols over how to acknowledge their God. How about believer? Deep enough when they are believer, I choose you we come in the presence of God. Deep enough when they are mutagiwa haineno pasa maendeleo tamata. Why? Ni machejie perspective ya kuona wa uma wapi na ono nikai so na kia kauna kapawa kuyana na nono wadi kana nake na wabu respect wetaka. Bakendi ukikana ngazi ya kanisa kwa ukadela complete na wadela mzima mjika kwa. Is that the kind of very you want us to bring here? No bakatu welewe wewe ndo mbia kwa kile pastor kwa niko level whether teno ikatuika inasima ujo kagwe masatani nikanauza na alumana tano no wewe mbia kwa wali kwa level ukaja nomba kwa sisi nikanauta balance ya baba lukite no. The problem is the problem ni ku acknowledge God as their source of power. Kana as long as we die besi luita ka to bring down chambe na besi luita ka pika la. That's the example as ya elwa mbakendi yo toka mananga ino hiyo na nayo turuki bavuka andona me boyanza me asiendo tangi wa mwana soya ndiko boya ndi deki alingi nitabu kwetele ngai wa ko na yalikie bana Samson abaro na tola ngona na tena bina mali kwa masiana okidwa na iwa kedembe oni changa yeta wadago na mali kwa masiana the Egyptians the Philistines mali kwa masiana ni maumisianga hiyo ndembo maitongia ngai ya Mungu ngai sio sianengane Samson mongole mo. Now tell me such theology maimo makauje ndembo masie satani to tungia mubea ndo nenga kanisa kawo kone maito satani to tungia mubea na maito ndembo and to make the matters worse giant ya tangulikana eyuambe ya threat eyo yuto songe to kurudishe. What's the problem? No na mone ma acknowledge yanga hiyo ni ma acknowledge yanga hiyo no ni mesika nanga yeito ni yetu nenga epa ni mesika nanga yeito ni yetu ma misito yikara ni mesika nanga yeito ni yetu ma ase melame ase ni mesika yeito ni yeta yangu kanisa. It is not
baseo ni baseo wale wasoso power wale wasoso power pende imoni na kaudhibicha pende mazatani mana kaudhibia nina problem nina dhina na lumea siya nungu manuka wela ngudi ni metelete nina dhina na lumea siya ngudela nina dhina ni metelete nina dhina na lumea siya dika ende ya nina dhina na chu nini ya lepo soso power ya kwa nambiyata so evanga yambia source ni source of power nga utelezia na nga ukwatilila na ngema naku katembea naku mimi sisukuliwe na vile watu wanavyosema nini ongelio lakini yeye aliyenianzishia maisha akanianzishia huduma akanianzishia wokovu ninamuelewa vizuri ambao wanonangu umeasiata hado maneki hata haya ndo makumasi hata manena hata elewati yale na kitu hamu ya miaka yesu yote wite munekanite moto ni mwana mvuto hamu yetu kila nienda tutuko wakite kitu alichono chambe cha ukudia akulia ni cha uo ngaibu inakwa kumani kwa masi ana ngidio na ito nene chako ambao nenda sahi nenge sahi ni manakana ngaibu imo kumani kwa masi ana ngidio na iyo sahi vini sacrifice na inila which other surety do you need as a believer owe na evidence ngei baya akai kukuya ningo tuikini tia mufi wakisi okay owe na evidence ngei baya akai ya kukuya ningo kilite yunua mabina halama operate yako ambangalia as long as nina akai nina kila kingo anumangai as long as ni wapitie na kwele uye wase wake unamba nena hata isuno nonsense for maite no nena nini eletwe source ya power yakwa na ini eleto kanati kananga ina kombewa na kino ili elewa chakeni kananga iti na kodi ili elewa kingi kananga iti ya sera ili eletwe kingi manikomambia hala mesunga yuho makezi wanabina haina makeka mautu manene netiala tangie halama eletwe owe eletwe ngaya tata source of power. Second Timothy 1 verse number 7. I won't take time because I'm coming for the second service. Anumanga hii nekanatu kile twe powerful pastors, powerful servants, powerful church. No bagatu eleweyo tumasiabina wito. What does this here? No go so. I don't know how you are going to understand this. Ano alama kukumani ya sala. Aida mundu sikutesa akendo sokoni, kana ondukane, kana obingwe towe yake. 90% of them alama teletwe kana ngaine oke nasia. Maenda hako mbake watu nenga kakoni. Chomugezi. Nemwezi kakoni. Basawa, ekana ya sumu mwezi. Onezi mwezi na angitoa dosie. Koka kumi kabula na wena kanyi. Toto angaino rubula na wetiko. No bula na sio kazi ya kaka ibena. Ekumi no ekumi. Neso tunge ekumi. Kui mashariti na kui nia. Na akiyaga kwetu. Aenda akakaya bandu. Aka mazasasi otunga. Chongo isaikala. Ndio kaji bana muyeseni mwezi. Mbona munga wa kiside? So akayanesa niki nundu eka blanda ni wani tukanena balodhu ya nake so tunga kateko ni wota so akaprotectia akakasubia akakayanesa nundu akananga maundu ni wananga source ya power na finance.
na nikana tukile tukadili na kila mwiye kita okitina aidha the Lord kumanambia message ni wito na mali basi ite back makambia kumbe pasa brother akwa adina wa nikitina wela lakini advice yako utana mambo iko akitina ambaye ni wa source ya power yako for you to emerge. Asubuhi nilikuwa ninaongea na Bible class ninawaambia the making of the great is very painful. The making of the great is very hard. The making of a great engineer sio vile unachukulia, na yeye ni mpaka aelewe ya kwamba huyu ambaye nimeshikamana na yeye atanisaidia na atanipeleka wapi. Second Timothy 1 verse number 7. Can we all read please in the presence of God? Inasema aje, want to go for God. Kwani msomi? For God did not give us spirit of timidity. Yeah. Have you not seen it? 2 Timothy chapter 1 verse number 7. Umeiona? Aya, tusome kwa pamoja. Short verse, want to go. For God did not give us spirit. Mungu hajatupatia roho ya uoga. Maana anasema Mungu ametupatia roho ya nguvu, ametupatia nguvu, ametupatia upendo na hata ametupatia roho ya kiasi. Kwa hivyo when you begin to acknowledge God as the source of your power, kaina na unenga kukia amaila, kaina na unenga kukia kama mbele ukilasa, kaina na unenga kukia lao kilau ya waku, ekana mamo kile, lakini wasiate mami koma mbea Timotheo wakene kilumu chambe muzea wa moza kana kaina na nenga uwena na nenga beba wawia anenga beba wako mawai ila wapia kuolewa God the source of your power. I think it is in this church wakati ambapo niliwaeleza about queen wa Freemason. Is it here? Na nikawaambia huyo queen anakuwa very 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 protected, na wao wameelewa ya kwamba piga the edges of Freemason, piga devil worshiper, piga all the edges, lakini the source of our power anaitwa queen. So protect ya queen tamusuni nike na wanaelewe nundu wa queen pekanala, nundu wa queen wasindwa usoka kwake, nundu wa queen metwalo yangu yenda ano tulikanga. Abe mungu kwa sumu akadie tangi leo muzaki wake ya pea mungu kwa nasi no akaliwa na winde kiuchake chojo akekea why ndio wale wakana kuma kiuni kile tuweza kuma kiuni kile tunusa kuma kiuni kile tunambara tuweza the source of your power. I shared another time in this church and I said levels yanga they are very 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 many. The levels of God are very many. In the whole and entire world, we get a quarter of the personality of God and the understanding the nature of God. Believer, today we are on one level ya prayer. I can pray for 10 hours well and good. No level we must well and good. Lakini there are deep levels more than those. After that, what else do you know about God? Today we are levels here fasting, levels here reading the word of the Lord. When we see God, okay, a source of our power, we levels mbingi zaidi, onatuisahau kwa tutaka. I shared another time about the angelic realm, where we have Gabriel, where we have Michael, where we have Ariel, where we have Seraphim, and these are God's level. Lakini kitu ni mitiani auza engai kwa knowledge ya ndo mamita mko. Wana ndugu da mama itafu on the apostle kwa bili ba ogeja be mundu da tu yonba.
na ndio kuofuta bibi ya kwenda tu ngai source ya power ya Christian na ya believer wa acknowledge ya hata na wa kumkwata if alomanga itokelewa leo ngai no dayo yo why no nena na ngai hata we have a formula of how we need to approach God is our source of power. Because believers and Christians utoka ongaino utongia mambo yao iko nene na ngai na gani no na huyo gemati ya protocol si abao ngwasua wanazia tumetoka hatia. And because we feel to ataki wa mono then baliki ndeka ni pastor kwa ataki baliki ndeka ni nene sima ngomanga ile ne boya ale ne bunga na dembo ni numasia what else. Our power comes from God. Our ability and our sustenance comes from God. Unless and until you begin to understand ngai lono na yoko. I need to take time no kueleza ngai no da yoko because ngai is source of power yakwa no bagani the mwese no. Yoka ukuli ya pastor waku a player adukuma mwana ni mo da yoko waku ombeata. If kena ke uno with the wisi wale takumanga one ngai no da yoko wako as a pastor ngai no da yoko wako. Secondly ngai adukuma ro nyao da yoko wako. Kuna watu hata hapa utapata wajui. Kwanza umjue, umwelewe na umfahamu Mungu, ushikamane na yeye vizuri, utembee na yeye vizuri. Akishasema numbers aesa kwasya maliko masya niko wangai wito ndafana niko watimu watika na kamu ayaga ni naye mapika alone mamwese wenu ni maelezo kananga iwa kwa ndangenga hela nambi ya nume na ndiyo bingu wa business nini wao wase wangai na ngai ndangenga ni eba esi honega nga bingua au makokila honega nga bingua machini makokila honega nga bingua masatani makokila ili na ndina zina na mo ni kuzwa nini eletwe uona ndomie anayu uona nini nakwa anayu. And many times we sit down to discuss kisiochiki na masatani kisiochiwe ya wambia tuwadea no mueletwe no tumana no mueletwe no unaukilasa no mueletwe no unaonekana. I don't believe in my existence and in my era and in my time kananga ino akuekindo nakabebuka. I don't believe. Kaya niliambia Belfo kwa nini nisabe maono when I got now whether the church will see I'm stupid when lakini as long as it is from God. I don't know ni advice maono maingi but I acknowledge God the source of power. Bwana apewe sifa. I don't know go acknowledge maono maingi go wenda ikona yote wanaikata. And of the things that they don't succeed because when we tell you sito kuma kulawe wenda mianuka wewe sinabingo tenuka wewe sinabingo tenuka wewe sineneza wewe sinekaona nona. And I try to tell you you ngai idoma say no. You guys you kike mazatani na maiko baini na tumeeleza paketi. Tumeeleza paketi. Ndio bingo wholesale nyenye na ukate yao. Atiano. Ndio bingo kaino nenisi and people we are there. Niki ndio na wako challengewa about kusifu masatani. To challenge you about kusifu mayo. To challenge you about kusifu mapepa. Kusifu utawala wake bingu. No pokilo mundu akasiapi. Onaele sio mbele si exist ya. Ndina dena sio. Ili na kwenye enda kuwete existence ya kaiweka. Bwana apewe sifa. Nienda kuwete existence ya kaiwambia kitu na kikaende ya nesa. Nienda kuwete existence ya kai umbea ni kuzwa na kukezwa. Lakini tumesifu shetani for a long time. Tumesifu mapepo for a long time. Tumesifu utawala. Vila maroya na take over. Vila maroya na ngusha duku. Vila maroya na madisa.
kwamba Mungu anajua kupigana. Mungu anajua kupigana. Na kama Mungu anajua kupigana, ni kwa nini ushindwe na vita kama yeye anajua kupigana? Na kama Mungu ako na uwezo wa kuinuka na kutetea Kristo, kutetea mtu ambaye ameinuka na ameelewa, ni kwa nini basi na sisi tusielewe huyu Mungu? Hebu jiite mkutano siku moja na ukae vizuri, na uchukue David na umkalishe hapa, na uchukue Goliath na umkalishe hapa, na uanze kuangalia Goliath vile anaambia wana wa Israeli, anatukana mpaka anatukana Mungu wa Israeli. Na sasa watu wako pale, ndugu zake David wanamwambia hapana, haitawezekana. Wewe unakuja kupigana mtu, huu mtu kutoka asaliwe amekuwa anapigana na wewe hujapigana. Alafu uchukue David uangalie vile ilivyokuwa, anasema hapana, japokuwa ni siku yangu ya kwanza lazima taangusha Goliath. Wewe unajua hapo hiyo conversation ilikuwa aje? Mtu anainuka anasema, hii kitu hautatukana mtu wako, hautatukana Mungu wako, hiyo siku zote lazima nitainuka. I want to prove to you that I am with God by God. This thing is not easy as you take it. Mtu anakuambia usioleke. Hapa kwetu hakuna mtu ambaye anaoanga na anakaa vizuri. Wewe unafikiria ni rahisi kuinuka na kuchallenge that person? Unataka kuinuka ujenge mansion, nyenyeta kwa changwa. Wanakuambia wachana na wenda wazimu, uliona ghorofa nyingine wapi? Unasema Mungu amenipatia maono kwa jina la Yesu miaka 2 ipitayo. Hapa tutakuwa tumeweka malam. Ni kwa maana Mungu ameniongelesha sasa hii kanisa itakuwa international ministry. Nakwambia wewe pasa umepagawa ama nini? Wakati ambapo tulienda The River League ilikuwa pale sio Machakos Hotel. Nilisikia mchungaji mmoja ambaye nilimpenda sana. Alikuwa anasimama kwa kanisa kama yeye, anaambia kanisa Bwana asifiwe. Ningependa mjiandae kwa maana mwaka mwingine nitakuwa busy sana. Schedule yangu itakuwa busy sana. Nitakuwa na spend 3 months ninaenda America. Anasema pastor. Ndio na maono lakini ndio kale akaadhio. Anawaambia kwa jina la Yesu Mungu ameniongelesha ndege, nimechukua passport, mtakuwa mnanisikia kwa hewa. Anasema pastor uko na maono lakini kanyaga break. Nawaambia saa hizi vile tunaongea na maliza 3 months hajakuja kwa kanisa. 3 months. Na akikuja anakuja on Monday wakati hakuna ibada, Tuesday anaitwa taki. Bwana apewe sifa. Anakaa 3 months. Utafunga kanisa ama itaendelea? Ni kwa maana na yeye alielewa ule ambaye ameniongelesha ya kwamba mjiandae Bethsaida sasa. Mungu ataanza kuniandaa juu ya mataifa. Watu wanaanza kusema Gona Amerika tataba afya sera. Hawakujua ya kwamba Mungu akishaongea anakuwa ameongea. Na hawakujua ya kwamba Mungu akishasema amesema. Huyo pasa tulipokuwa tunaenda pale akitubiria anasema na mtaniruhusu kidogo, ni kwa maana ninaendelea na kuadjust na environment. Nimetoka Amerika jana. Mtanikubalia kidogo, environment hainiruhusu sana. Ni kwa maana nasikia wimbi ya ndege. Posto. Ukiona nikihubiri msikie wakati mwingine nimenyamaza, utanikubalia. Ni kwa maana akili yangu imebeba sana. Niko na ticket nimelipiwa. Ukiangalia schedule yangu ni nzito sana. Ninatoka hapa ninakimbia. Niko na mkutano mkubwa sana pale Nairobi. Kwa hivyo akiwa pale, kila kitu ambacho anakiongea, hata akisema Bwana asifiwe, unataka kuandika. Ni kwa maana ako na dakika kidogo sana. Ako na dakika kidogo za kukufunza. Na akitoka hapo, unasikia ameitwa kwa mikutano mikubwa. Na alianza kidogo. Alielewa ya kwamba yeye ambaye amenichagua na Mungu ambaye ninamheshimu sio Mungu wa mainasi. Bwana apewe sifa. Alielewa ya kwamba Mungu ambaye ameniita sio Mungu wa division. Ndio divide here.
Bwana apewe sifa. Alielewa mambo mawili ya maana. Mungu wangu is a God of addition and multiplication. Bwana apewe sifa. Japokuwa saa hizi tuko wawili, that one is not a problem. Lakini afadhali tuongezeke. Why? Our God is a God of addition and multiplication. Sio ikawa kwako kwa jina la Yesu ya kwamba unapoelewa Mungu atapungua, ataendelea kuongezeka, ataongezea neema, ataongezea watoto, ataongezea biashara, ataongezea chochote ambacho unahitaji. Why? Because Mungu mabia ngai na roho yote ona maneno maizi na ekana mama ndio nena mimi pana nenda upata power. Nisikia mtumishi mmoja akisema, wewe wale ambao mnangoja nianguke, akasema mtangoja forever. Ni kwa maana nimeelewa Mungu wangu aliyenituma na aliyenichagua. Bwana apewe sifa. Ukishamjua na umuelewa vizuri na ushikamane naye vizuri na utembee naye vizuri, hautajali vile watu wanasema, hautajali vile watu wataongea, hautajali measiata menata maswali ya hata ukielewa kananga ile wanena nane na nifanya. Bwana apewe sifa. Mara nyingine take time and begin to understand God. Ushike vizuri na kuelewa Mungu wako vizuri. Anakaa aje? Yeye amekuita kwa nini? Kwa nini amekuchagua? Na yeye uhusiano wako na yeye unakaa aje? Kama kwa ofisi nasikianga mtu amesimama hapo na mimi nanyamaza nione level ya maturity. Nasikia mtu amenoka. Yes. Noko angalia kwa address yake yata. Kula unyotindio musukanete uze kukabana ngajyo kwe ya ngai kwa mwili nyata we yo ona Kenya tarumeana ndo modino dhaina. For example, yo Kenya na rumeana ndo dhaina nibe zile kwa dhaina yoka. No, we have millions of people just in Kenya only. How about Africa? How about the whole world? What are you? Now take the picture, take that picture in your mind. Look at your education and was for the millions and millions of people. Just tell me about moving as on the time you're in a kilometer. But I'm going on a good more to get their neighbor to take a book of the mind. Never do we have a how about God? Just imagine taking time. Well, walk up, no, walk up, one to take your time. Going to kiss you. And we as your one and you can't know that. Unamuelewa na ile itakuwa knowledge. Na ile tia wasu on the people. Anumena Prado, anumena Nexus, anumena Senesa, anumena Tabakinia. Me wo kwenda wa microphone, uwaeweka. Na ile tia all those people. All can be some no. It take your grace. Ya kai. Na get ya wangu wa knowledge ata. Musi ni wisiana yake. Musi ni wizikana kadi kaseo. Onangena ndena mbesa na kanyite kibu na ilo kakome. Na onganyi. Itegemea nondo wa kumanie, nondo mwekana natia, nondo wa kumanie. Bwana apewe sifa. Sikuombee neema ya kuelewa Mungu na kushikamana na Mungu. Vitu zingine nikianza kwa maisha yangu watu walikuwa wanaona huyu jamaa anapotea. As long as mimi Mungu ameniongelesha nitafanya kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unashangaa sana, soon and very soon tunaanza kujenga kanisa ya 10,000 people. Watu 10,000. Bwana apewe sifa. Unashangaa hao watu wote wataingia wapi? Hao watu wote watatoka wapi? Mungu akishasema anza, wachana kuuliza watu wanasema aje. Anza, utaona Mungu ukiendelea. Bwana apewe sifa. I pray for you in the name of Jesus that from the grace of this altar you begin to understand God in deeper levels, in deeper dimensions, for the glory of God. Make a prayer in the name of the Lord Jehovah Father, the Lord God. The Bible says
you for a wonderful first service. We give you praise, we give you glory, we give you honor. Take your position in our lives in Jesus' name. May you walk with us, my Father and my God, that we are going to understand you better. We are going to know you better. My Father, my God, level our mountains. Level our mountains. Level our mountains. Level our mountains in Jesus' name. Level our mountains. Level our mountains. Unatazama mbele yako unauliza hii itawezekanaje? Mungu ameniita kama last line of defense. Hii inawezekanaje? Elewa Mungu hawezi akakuinua kama wakupigania jamii na ufungwe katika jina la Yesu. Ilifika mahali Mungu akaongeleza Gideoni akamwambia wacha kuogopa, hautakufa. Kama Mungu amekuambia utapigania jamii. Jesus. I want to make this one prayer. As long as God lives, I will face tomorrow. As long as God lives, I will face my destiny. As long as Gaye Kalavayo, Nakaiti Kalaibo, as long as Gaye Vayo, Maumako Makasawa, Uno Tayo, Wesifayaki. Father, we bless you, Jesus, we bless you.